Naamini kwamba siasa za Nakuru Town West sio siasa za maendeleo hasa. Kwa nini? Ni siasa za ukabila. Naam. Na vyama. Mhm. Ndiposa unapata kwamba hata kama mtu afanye kazi vizuri ipasavyo, naam, lakini so long as amesoma na chama ehe la lile kabila ehe ama yeye ni mtu wao, watampigia kura pasipo kuangalia ni utende kazi wake. Naam. Ndiposa tunapata kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa katika uongozi miaka 10, miaka 5, miaka 15, lakini bado hakuna kazi ambayo unaweza elezea kwamba huyu amekuwa mbunge wetu, huyu amekuwa mheshimiwa wetu wa MCA na kwa wakati huu amefanya A, B, C na D. Mm-hmm. Hapana. Mm-hmm. Na wacha niseme hivi, si na kutoa nusu peke yake. Hii ni shida ambayo Kenya kwa jumla tuko nayo. Naam. Kwa mfano angalia, hata ukiangalia wacha niishi Kaptembwa. Enda pale hapo juu Kapkures. Wanapigia mtu kwa sababu ni chama ya mtu wao. URP, Jubilee, na sasa imekuja gani? Nyingine, UDA. Hapa Kaptembwa, maana Wajaluo na Waluya wako wengi, utapata kwamba ni ODM, ODM, ODM. Mm-hmm. Lakini ule mtu ambaye kukatia hizo nyadhifa, au wale ambao kukatia hizo nyadhifa, ni kweli je, ni watendakazi ama tu ni kwa sababu ni mtu wao? Jibu ni kwamba ni mtu wao. Na maendeleo hayapo na hakuna.